hapa. Kifo ya Gachagua ngoja itangazwe. Kama unataka kuua uende mpe sumu hapo. Mimi nilisema na lazima wakenya wajue Gachagua ameenda nyumbani. Wewe wacha. I thank you, Mr. Speaker. Mimi naingia kwa mada direct ya Mr. Gachagua. Kulikuwa hapa na timu Gachagua must stay na timu Gachagua must go. Wameingia mitini. Jana tuliwaambia Senate. Wakasema ati yule mtusu. Anaitwa mtusu. Ati mtusu ata ameulizwa maswali ngumu na lawyer Rigathi Gachagua. Ati hapa hakuna evidence, Gachagua hakuna mali. Nikawaambia, Ruto avuta mtusa kuulizwa maswali. Ruto atapiga simu moja kwa Amazon Kingi. Moja, aseme, iyo mfupa toa. Toa hapo iyo mfupa. Ruto si mjinga. Ruto ange kubali Gachagua akae hapo. Ati wameenda kotini. Bwana, Enodiga ameenda kotini mara tano mfululizo ikiwa wote. Sasa Rigathi Gachagua ameenda kotini mara moja ati kifua inauma. Na hii ni ya pili. Situmbo itauma hara akufe sasa. Bwana, kotini ni ngumu. Kotini, kuzimama kotini. Orenga huko amengojea Gachagua. Ruto ameshaandaa. Na mpende msipende. Mulie musilie, deputy president wa Kenya ni Kithure Kindiki, professor mwenyewe. Na nilisema hapa, on Saturday, magari zote za Gachagua, za serikali, zitakuwa kwa Kithure Kindiki. Hapa, watu wakabishana, Gachagua ni nani? Ruta, bwana pesa unaweza kuwa naye na isikusaidie. Kuna mali pesa Yesu kusaidia. Sasa hiyo ilikuwa jana power ndio ilikuwa inaongea. Power ya Deep State. Raila Odinga na Uhuru na William Samoei Ruto ndio alikuwa anaongea. Amazon King akimaliza simu tat Raila Odinga anapiga. Mtu akata mambo muhimu. Bora leo ya baki hapo. Aende. Sasa hii serikali imekuwa kilini. Watu wa Mount Kenya wamelia, lakini Mr. Speaker, mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya hamna uwezo wa kutetea mtu wenu. Ingekuwa ni Raila Odinga ananyanyaswa hivyo. Tuko nayo kwa mkono ati iende. Hiyo senate haingekalika. Tear gas kila mahali. Hata wabunge wangepita. Hiyo ni ukweli. Mjaluo na Mluya akiamua, ameamua. Tosha. Si mambo ya kupiga mlima na mnakaa kwa manyumba. Mlima na mko kwa manyumba. Mlima. Mnataka nani atetee mtu wenu? Ati mmeweka pesa ya karanda watetee Kindiki na Gachagua. Mlipea watu waoga pesa. Pesa yenu ilikuliwa. Mungeweka pesa mali mzuri. Lakini mliekeza kwa mbegu yenye aizai. Walikula, wameingia mtini. Mmewaona leo wakiongea. Wamepotea. Wakina Oria, wameenda. Wakina Dennis, wameenda. Mr. Speaker, hii Kenya, saa hii Kenya iko sawa. Sisi hatutaki sauti. Tunataka yule deputy president atafanya kazi. Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini? Hata Kindiki wanasema hapo na sauti ndogo. Sisi hatutaki deputy wa sauti kubwa. Tunataka yule deputy akiongea sauti ya chini. Unaona barabara imejengwa. Sauti ya chini. Watoto wanaenda shule. Sauti ya chini. Linda mama iko. Sauti ya chini. Umiazi shuka kamba ninafanya. Sio kusema Mount Kenya. Ati nikisema harambe. Museme msuguze mlima. Kumpafu wewe. Ati jana Gachagua anaona wembe iko motoni, anaepa. Gachagua anaepa, anasema yeye ni mgonjwa, ili Senate imuhurumie. Gachagua, kumbavu wewe. Saa hii Gachagua ni raia kama Okanga. Na mimi, Mr. Speaker,
na advertise kazi. Nataka niandike Gachagua kwa kisiagi. Ile kisiagi wakazuda alinibaia. Nataka niandike Gachagua pale. Mshahara 2500 kwa mwezi. Kwa sababu Gachagua saa hii hana kazi. Kupoteza kazi si kazi, si mchezo. Gachagua hana kazi saa hii, ni raia. Alafu pia Gachagua anaweza kuja animanage, akuwa manager wangu wa YouTube, Facebook na TikTok. Nikiongea na post, nikiongea na post, takuwa na mlipa mshahara ya 800 kwa mwezi. Kwa sababu Malaysia. Gachagua ameenda nyumbani. Wewe wacha. Wacha bwana. Gachagua ameenda nyumbani bwana. I'm not going to be able to do it. Kumbe bondo venye mmoja amesema ni karibu kuliko Madhira. Gachagua mambo after 10 years ndukuja kwa siasa. Na Ruto nikimalizia, hakikisha Gachagua akitoka hospitali ya nuru. Gachagua mama muka na mama kende yako leo. Wacha nimalize bwana. Mr. Speaker. Wacha nuka malize. Gachagua. Naambia Ruto. Naambia Ruto. Gachagua akitoka hospitali. Wenye maza bwana. Gachagua akitoka hospitali. Weka yeye kwa kesi. Freeze account zake zote. Zile pesa ameibia watoto wa ndugu zake wale walikufa marehemu. Hiyo mali rudi huko. Teke. Thank you very much Mr. Speaker. Naweza toa nguo tena saa hii. Wewe.